Diana Mabiri murutwo wa kirathi gia form 4 thukuruine wa iretu wa mukumu ni wagatatu gukua kumana na thina uria watuthukire thukuruini uyu wa kuharuo. Murutwo uyu akuete akiamukira urigiti thibitari-ini wa misheni wa mukumu aciari ake magitariria uria akoretwo agumiirwo ni ndwari o kuma riria thukuru ciathire rutharunini. Sasa nikampeleka Diana ICU jana jioni kama kitu kama saa mbili, saa moja hivi. Saa Diana alipofika huko, wakaniambia chenye wanaitachi huko. Nikaamkia asubuhi saa 12 kwenda kutafuta ile vitu ambao walikuwa wameniitachi nipeleke. Nilipofika pale mlangoni, nilifinya mlango wakanifungulia, wakaniambia usiingie ngoje kwanza. Mabidi aramukagira urigiti ari wadini ya rwaru ariehire family igitariria thina wake urari wa kuharuo undu umwe na gutahika thakame. Kukojo ukienda kuangalia ile makojo yenye Diana alikuwa anakojo, ilikuwa ni metan kabisa, unaweza kufikiri ni mchanga na ni makojo. Kuhara alikuwa anaendesha tu maji. Ona kuriguwa ciari thukuru-ini uyu ni moritie ministry ya githomo gutigirira thukuru uyu ni wathingatithia ikiro ciothe cia utheru niguo kweheria arutwo gwati-ini. Kama bema nalala kama saa imeenda, ili nilipia Diana yangu school fees. Diana alikuwa anaenda kumalizia. Mimi nimeona uchungu kwa kupoteza Diana na alikuwa anaenda kumalizia. Na hadi kuuliza mkumu, mimi sina deni huko. Hata Diana vile alikuwa ameenda, nilikuwa nimeclear school fees yake nikingojelea tu tamu yenye inakuja nimalizie. Mathomo thukuru-ini uyu matanyitwo gucokereria tariki 2 mweri turorete wa gatano na ni thutha wa kuhingwo kumana na mathina mege maine no theru. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.